hivi nataka nioge. Kuja baadaye. Funga mlango bijamaa kalazimisha. Sogea niingie ndani bwana. Hata sasa hivi kuna paa haina haja bwana. Kumbe amemficha mtoto wa kike hapo ndani. Binti amemficha hapo ndani. Alafu jamaa anamtafuta binti kinoma. Kama kuna mtu yuko hapa. Jamaa binti akaona atakamatwa. Hamna mtu bana. Jamaa alipocheki cheki binti anapomzuia madoido, akahisi lazima binti yuko hapa ndani. Akampa waini anywe. Jamaa akasema lazima kuna mtu atakuwa yuko pale. Sasa nifanye mpango wa kumchungulia. Wakati na binti anampa ni kinywaji huko, jamaa kwa anataka awai kwenda pale. Jamaa akatupa glasi kwa hili. Afunga nataka nilale kwanza hapa. Kafunga kwa sehemu hii. Binti akamzuia. Wewe kubije kupiga busu. Jamaa akasema hapana. Atakiwa ancho. Kabla njoni mumzuie huyu. Kaja akamzuia binti. Sasa nataka mpige busu lazima ili amuumize na amue. Akasogea sasa, kumbuka kwenye lipstick yake aliweka dawa hiyo. Sumu. Alafu akasema na binti yule kama mwisho yule mtoto wa kike haraka. Jamaa anataka kumpiga busu hivi. Bicheka. Alimwoshia mzee. Binti anafungua chumba hicho mzee. Anakuta binti alishahamishwa. Faster yani. Kama kumbuka nikwambie kitu. Wewe ni mtu mzuri lakini sio mbaya kwa wakati. Winti alizibuliwa. Bina zuma naumia. Sasa nipigwa sasa. Basi tuachane na huko. Tuje pande wa nje huku. Kwa hiyo kweli uliingia kwenye chumba chake na kumkuta yule binti. Asema nimeingia lakini jamani, bidi acheke kwanza. Kama amekasirika. Umeona wivu eh? Kama sina wivu bwana. Kwa tu nimeshtuliwa na taratibu yako ya kuja kwenye chumba cha mtoto wa kike yule. Kama uswali pia ningeufanya kwa upande wangu. Kambiaje, una plani nyingine ya kupata uswali? Bila shaka. Kama ni plani gani? Kamwambia ni mambo ya four masters. Basi tuondoke huko. Baada ya muda kuweza kupita mrefu, kumbuka wale four masters bado hajafika. Na lazima watafika, wataingia hapa. Katika hii kihoteli hiki, kigawa kidogo hiki, wale four masters walikuwa wanaingia. Mamasta wanne au mzee, naambiwa big masters, big four masters. Walifika karibisho vizuri sana kwa upendo. Kwenye sehemu kama moja kati ya sehemu ambayo yako hapo wageni burudani. Kumbuka mama naye anatamani ule upanga, ana shida nao sana. Na wakati wameingia bafu, huja wame buy box na wamemiliki ule upanga. Cheki shughuli hiyo mzee, utaipenda. Walipoingia hapa, jamaa kumbe ana mipango mwingine. Akamtizama kwa tabasamu. Ah, masters wa cheki kizembe. Wako makini kinyama. Box la upanga likiwekwa pale. Kila mtu anaumezea mate upanga. Ajaje shughuli yake ikoje, ila twende sana DJ Hero kama kawa. Tutaelewa. Jiu来了. Kambia mko hapa mmekuja. Karibuni sana, samahani kwa kusubiri sana. Yandaarlai, xinkuxin. Basi lazima mtakuwa mmechoka. Karibuni sana. Kumbuka na mpango wa kuiba huu upanga. Kila mtu shida yake ni huu upanga. Kama tumapika kondoo wa kuchoma yuko mzuri. Binti anataka kugusa, sema kambia acha tu. Kama kitu kidogo kama hichi, tunakata wenyewe hii nyama. Katoe silaha yake mzee, anaitumiaga. Alikata pale finyango mzee. Hii ni mbuzi choma mzee. Kata pale mzee haraka. Kamaanisha kwamba tuna uwezo kukata kwa haraka zaidi. Yule mmoja kati ya onesho kwamba ana uwezo mkubwa. Mzee wangu nisaidie kufuta futa hili. Wewe alipigwa mzee. Kugusa tu upanga ni kosa kubwa. Kugusa ile sanduku ni kosa. Alimzibua. Watu wakacheka. Kaambia onekana sasa mheshimiwa. Hakika brother Kong mzee. Si Kong uko vizuri. Mamuzuia binti kwa dakika moja, yani kwa sekunde kamoja. Kama onekana sasa uwezo wake ni mkubwa sana kiasi hiki. Amezidi kujiongeza ujuzi kila siku. Master wenzake walikuwa wanamsifia. Basi mama aliingia. Yaani karibuni sana. Mama aliingia kama mkubwa si hapo. Samahani sana, karibuni kwa wote waliotokea. Nyama iliyoko hapa ni nzuri zaidi. Karibuni mweze kuburudika nasi. Nani ndio four masters ye? Jamaa kuna dawa aliweka kwenye kinywaji kimoja. Aliweka dawa moja hivi kwenye kinywaji. Angalia mpango wake, naye kumbuka anataka upanga.
Mama kaanza kujishaua kwa master. Anasema kweli napenda watu kama ninyi. Watu wazuri kama wewe. Sasa kumbuka anatumia njia ya wanawake wao aweze kupata upanga. Gafa binti anaanza kugombana huko. Kumbuka ni mponga anifanya anagombana ili watengane ili upate upanga kirahisi. Kwanza sitaki unywe tena. Akaondoka na ile pombe ambayo ameweka dawa. Akayumba kafika. Kumbuka shida yake ni box hilo hapo. Kashika ile box wewe hata. Kashika box mzima alafu akamrushia huyo sikonga alafu akabadilisha chupa chap. Chotiacha. Sasa mambo hayo. Tanarma. Akaweka ile chupa ambayo ameweka dawa. Akachukua chupa nyingine ambayo haina sumu. Chachu. Wala busiaoho. Kama stai kuishi tena jamani. Mwanamke ananichosha. Jamaa kaza kulalamika vile anachukia wanawake. Sasa nimekusikiliza sana. Dali. Imenijia akilini. Kaka. Ni dongyuan. Unaelewa wanawake? Kenjidishoshu. Niambie kidogo nielezee kidogo jinsi yani tabia zao zikoje ili nibadilike jamani. Nasikia sikizo na mjuri mwanamke. Mwanamke yule yuko polepole, ni mtaratibu. Kama sasa napenda kumkaribisha kwenye kinywaji kama sema kuonesha hisani. Alafu akachukua ile chupa ambayo ameweka dawa ili ampe anywe alafu akisha sizi sasa achukue upanga. Kumbuka ameweka sumu kwenye hiyo kinywaji hicho hapo. Kama karibu kinywaji mama. For masters is so azembe. Cheki mambo binti akaingilia. Shagaga. Unajua nikwambie kitu? Wewe uko sahihi. Mimi ni mmoja kati ya wanawake ambao napenda sana masuala ya mahusiano. Unajua vulana na wasichana. Kumbuka ameingilia mpango huyu. Kwa tabia ya kuoneana, kuumizana. Ndio katika mambo kati yao wote wawili. Katika mtu ni mahusiano wote wawili. Mambo kama lazima atokee. Sasa kumbuka alikuja kuharibu mpango. Sasa kumpiga busu mzee, akakwepa mdali pigwa kibao. Hey, hawa masters hawataki ujinga. Hawako kizembe mzee. Kisha akaanza kumpiga na karaka. Kama simpige msogea. Sasa akaanza kupigana ugomvi kazidi. Binti akamwangalia kwa jinsi ambavyo huyu master akimsejuze hayaki namna hiyo. Alafu akaondoka. Huyu master kama amempenda. Kumbuka ni mpango huo mzee. Wanataka waje uibe upanga. Nyakati za usiku umefika. Usiku kabisa. Binti ajua lazima masta atakuja hapa. Akaanza kujiandaa na tanatana nywele. Amejipanga ili akifika hapa amzugezuge achukue upanga. Hani huo upanga kila mtu anautaka. Huo upanga mzee. Ghafla akaja kweli kama kawaida. Mpaka chumbani kwa binti. Makaanza kumchungulia misi. Toto mrembo. Binti akaanza kuogopa. Kama ushachelewa. Unafanya nini kwa chumba changu? Ni nini kipotongyo na? Kama yuko hapo yule kijana wako yule. Kama yule yupo tena hapa. Kwa nini umeingia kuhusu nataka nini? Kama nitamkata ulimi mtu ambaye ataongea vibaya kunihusu mimi. Liangzi mo pa. Usio na wasiwasi bibie. Jamani kuna ile sanduku kumbuka? Ile inalinda upanga mzee. Hello. Kama sasa ngambe kitu. Ngomu niangalie kuangalie urembo wako yani. Hakuna mtu akicheki ni mzuri huyo mzee. Unajikuta wewe kwa nini unamkaa na mtu ambaye ana faida? Mtu anayekuumiza hisia zako. Yule afai yule. Nataka kuishi ukiwa mjane. Achana na yule kijana kabisa. Mimi na wewe nampiga usipite kamzibua. Kasogea pembeni. Hapa ondoka tafadhali. Nitapiga kelele nitaita watu wajae hapa. Nani anaweza kumzuia master? Master Kiso? Nani anaweza kumzuia alafu? Akaweka ile box pale na shida ya binti hiyo. Baki kweli kiko kwenye kitanda huku. Kama mtu anaanza kunyogopa mimi. Umeenda wapi wewe? Kija kachukua kisu. Sasa kaanza kuzunguka. Kumbuka jamaa yako master sio wazembe. Anajua mtu anataka nini. Ni master ni wajanja sana hawa master. Chunga kwa makini. Kija ndio kumsogelea mtu alikamatwa mzee. Alinyanyuliwa juu mzee. Unajua kwamba huyu ni master kweli. Kamba sikiza fencing yang. Mimi nakujua sana. Kukuona sehemu kama hii kuna kitu ambacho unakitaka. Ninafahamu. Na wewe pia ni mmoja kati ya watu tunatamani sana upate huo swadi kwa muda mrefu. Nakutambua sana. Bila sema basi sio mbaya. Umeshanijua. Kwa mimi nitaje gelu swadi. Lakini nimfuata mtu ambaye ni hapana. Mtu ambaye hafai. Ambaye wezekaniki. Inaonekana kama vile nimepata mvulana ambaye hana eleweki yani. Lakini sasa hivi naona nimepatana na mtu mkubwa. Great hero.
Kambia, hey, mini great hero. Mini shujaa mkubwa sana. Kambia kweli una mashirati nzuri. Nami kijua nimekupenda. Uko vizuri sana. Ambao sijai kuiona hapo kabla. Bita kaanza kumsifia haraka haraka ili onekane kama ana shida tena na upanga ule. Bila shaka. Upata mtu mmoja mzuri. Usiogope sasa. Hebu pambana na mimi kidogo. Bita ideka kama nataka kupambana na yeye. Baada ya hapo nitaenda nayo kulala. Bita nimpige na pigo ya shasha. Iyo. Piga kile kichwa mzee. Akamzimisha haraka haraka. Jamaa kadondoka chini akapoteza fahamu. Bila sema ungejua wewe. Hivyo wa mtu mzee kama wewe. Hivyo ungejua nimekuwa na kuangalia ni kwa. Najuzia Insta pike. Mtu mbaya kama nakupeleka wapi? Binti anadharau. Ashika box sasa. Anasema atamasta mwanamke mkubwa. Niepata upanga kirahisi. Mali kaamka likaambia sio bure. Hakujua mimi nilivyo imara kiasi gani. Ashika binti akamtuba kitandani. Sasa nataka mbaki kwa lazima. Rukia mzee. Anusa kitambaa mzee. Shilang saidie. Shilang. Staki jamani shilang saidie. Nataka nimbaka sasa. Aligusa mzee ndako mpige mzee mzima. Kadaka ile box mzee. Master mzee mzibua. Jamani angania uswadi na angania uswadi. Anaga bonge ateke mzee lakini jamaa atasogei. Huu ni master mzee. Kamzibua mzee mzima. Asogei mzee. Chomoa ile daga mzee mzima. Kaanza kuoshia kinyama. Wakapasia mzee binti kapasia huko hivi ili akimbie. Wanapasiana.